Yeah, tusichekeshane sai leo umeniona. Na nikiwa kando na dai unaweza nipona. Onyesha hadharani usikam na kona kona. Urafiki sitamani wabia na nyama choma. Na pia usidhani uangasi ja kuona. Hii ni face to face, haina haja kukusengenya. I think I guess ya tina kutukana. Kunipitishia ndom, haimanishi tunapendana. Unaishi aje nikake show ushaiona. Na the next minute ujui kati taonana. Nikikasirika naeza kukutukana. Juma limefika naona tunapimana. Yeah.